behold is coming, quickly to reward everyone according as his work shall have been. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last, Christ is coming for. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu uitwae kwa jina lake. Umoja wafahamu hilo ule panga lolaweza kukugeukia. Walo tumwa kuwa tupa wale vijana wa Ibrania motoni. Hao mwali ungua, hakika waligeukiwa. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu. Alipofika kwa Labani, akaulizwa mshahara wake, ushakuwa nini akimtumikia. Yakobo akampenda Raheli, akasema nitakutumikia miaka saba, kwa kumpata binti wako mdogo Raheli. Ewe Labani, wakati mwingi Bwana Mungu utubadilishia mikono. Ikiwa nje toa ombea mema, muwe familia ya kumtegemea Yesu tu, kwa magumu muombe Mungu ye. Kuna mmoja kuna lode bare amelema na ito mefiko shechi. Daudi akasema mlete, mleteni kwangu, mimi ninataka tenda mema. Natamani kufika mbinguni ya kudu nani. Kwa feka mbinguni, ni ya bodu.